Tuna salia Tanga, kuna jama moja anaitwa Sajun Rhyme. Wanangu bado na dance ando wando soka ready. Washikaji wa kita wanangu makasi meti. Sajun Rhymes, wanangu makasi meti, eh. Asante mama ulivumilia mengi, walikuita mjamzito na likuito na kibendi. Wengine walisema gari limefika standi, na wapo lokusha uru nitoe ukasema wendi. Mefanya sherekee siku yangu ya mfanano mamangu. Meza fundi so ambao ni wa michano. Mwaka huu haupinduki paka udrevu morano. Nombe duwa mwanao ni shinda ya mapambano. Weta lete gambe, leta mbuzi mzima si hatutaki mjilambe. Leo tunasa umakande, pebendi shemu wenu kapendeza mbona pambe, eh. Kapendeza bona pambe. Asa mshani paka keki, mshachana wa reti. Wanangu wako fresh, eh. DJ wa shaka seti, wa chumba meji seti. Vibini no sketi, eh. Ayo, come studio. Ndio. Yes, Sajun Rhyme, toka Tanga pia. Sajun bana minifresho, alivofungua. Mama yeah. Alivokuwa na muelezea mama yake, aje mtupa. Nimependa mimi, napenda kama hivyo. Yani kuna namna mtu akifungua, unaona huyu kweli kafungua. Yeah. Kwa hiyo ametengeneza tofauti baina yeye na wenzie, na lakini matamshi kidogo tu ya maneno, lakini katika mtindo wa kurap amejitahidi sana. Nitampa 4 ya 10. Yes, e bwana Sajun Rhyme, 4 ya 10 kutoka kwa brother Nash. Endelea kukaza na yes, fanyia kazi vitu ambavyo kakwambia, ili basi tuendelee kuwa vizuri upande wa sanaa.